Sikia, sikia leo. Sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba hisia zangu zilizo moyoni mwangu. Sikia Bwana sauti yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, falme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuopoe maovuni, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele, amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunajongea mbele zako tena wakati huu, tukiwa na kila sababu ya kukushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi unazo tukilimia siku baada ya siku. Asanti kwa ajili ya uhai ambao umetujalia, asanti kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kuja tena kukaa chini ya miguu yako, kuweza kupokea chakula cha mbinguni, neno lako ambalo unasema likitoka kinywani mwako halirudi bila kutimiza kusudio lake. Tunakuomba Mungu Mtakatifu, njoo ukanene nasi na hasa ukatuandae ni kwa ajili ya kipindi hiki cha mfungo ambao tunaenda kuanza, ili kwa lesma yetu mwaka huu ikaweze kuzaa matunda kwenye ndoa zetu, ikazae matunda kwenye familia zetu, ikazae matunda katika kila nyanja ya maisha yetu kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote, katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu mpendwa msikilizaji, nikukaribishe tena katika programu yetu hii ya Mkristo Jitambue, na ni ndani ya Radio Tumaini, ni ndani ya Radio Tumaini, nafasi ya kipekee ambayo Mungu ametujalia mimi na wewe kuendelea kutafakari neno lake, na hasa kipindi hiki ambacho tunajiandaa kuingia kwenye mfungo rasmi, kipindi ambacho tunajiandaa kuingia katika siku 40 za mfungo, ukipenda kipindi cha Kwaresma. Wiki jana tulianza vizuri. Wiki jana tulianza vizuri kwa kuweza kuangalia ile pila ya kwanza, pila ya kwanza ambaye ni sala. Tunajua kwamba Kwaresma tumeitiwa mambo makuu matatu. In other words, we've got three pillars ambazo zinasimamisha kipindi kizima cha mfungo wetu wa Kwaresma. Mambo makuu matatu, ukipenda gunzo kuu tatu za Kwaresma, ikiwepo maombi, prayers, alafu kisha tunayo gunzo ya pili, mfungo, fasting, alafu tunaye arms giving, kunyosha mikono yetu na kuwa msaada kwa wenzetu ama kuwa msaada kwa wale wanaohitaji msaada wetu. Leo ningependa tuweze kuingia kwenye gunzo ya pili. Gunzo ya pili ya Kwaresma ambaye ni kitu kinaitwa fasting, mfungo. Mfungo ni njia moja ya kusali. Wiki jana tumezungumzia sala kama sala, na tukaangalia vizuizi vinazoweza kuzuia sala zetu zisijibiwe. Na tuliangalia hizo kwa sababu kuna mtakatifu mmoja anaitwa Agostino, na tunamsherehekea na tunamuenzi. Agostino akasema kwamba he who created you cannot save you without you. Aliyekuumba wewe bila kukuomba ruhusa ya kukuumba ili aweze kuwa msaada kwako, kunayo mambo ya kufanya. Na ndio tukaangalia kwamba kusali ni tasali, lakini kuna mambo yanayozuia sala zangu zisijibiwe. Tukasema kitu kimoja kikubwa ni dhambi. Na ndio maana Biblia inasema sala ama sala ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mwenyezi Mungu. Na tukaona Isaia 59 akituambia kwamba mkono wa Mungu sio mfupi kwamba hawezi kutuokoa, wala masikio yake hajazibika kwamba asikii sala zetu. Hakuna dustbin ya maombi mbinguni. Lakini kitu ambacho kinaweza zuia Mungu asijibu sala yangu, kitu ambacho kinaweza zuia baraka za Mungu kwenye maisha yangu ni dhambi. Ndio maana tukaangalia kwamba ninapokuwa nimeingia kwenye sala, na hasa saa hii tunapojiandaa kuingia kwenye kipindi cha mfungo wa Kwaresma, ni muhimu sana kabla ya kuanza ile kipindi cha siku 40 niweze kujiandaa na kufanya toba.
Na ndio utakuta kwa hekima ya kanisa kupitia baba zetu mapadri, utakuta katika kila parokia baba padri ama mapadri wetu wanaandaa kipindi cha maungamo. Yaani watu wafanye kuungamo, watu wafanye toba ili kujiandaa vyema kwa ajili ya kipindi cha sala. Tukaangalia pia tukiwa na chuki ndani. Huku unang'ang'ana na sala na ndani ya moyo wako umebebana, umechukia watu. Utakuta itafungia zile sala zako kuweza kujibiwa. Tukaangalia mengi tu ambayo ni vizuizi. Sasa leo nataka tuangalie pila hii ya pili ambayo ni mfungo. Jamani, mfungo ni kujinyima. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 Biblia inasema hivi. Injili ya Mathayo sura ni ya 17 mstari wa 21. Wale ambao wanatumia Biblia Habari Njema utaipata pale chini kabisa, chini kabisa. Inasema pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga. Pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe kwa mitume. Na naomba mpendwa msikilizaji na mtazamaji usitishike na neno pepo. Neno pepo hapa wacha lisimamie kila hitaji tulilo nalo ama mlima unaoona kwenye maisha. Hilo jambo ambalo unaliona ni ngumu, hilo jambo ambalo limekupa machozi kwa muda pengine, hicho ambacho unakiombea, Bwana Yesu anasema kuna mambo mengine hayatafanyika kwenye maisha yetu pasipo sisi going for an extra mile. Na hapa extra mile ni zaidi ya sala ya kawaida kuingia kwenye mfungo. Ningependa tuanzie pale ili tuelewe kwamba tunapoingia kwenye kipindi cha Kwaresima ni nafasi ya kipekee, nafasi ya kipekee ambayo tunaweza itumia kwa mfungo kuombea yale ambaye yamechukua muda, yale ambaye yanatupa machozi, yale ambaye tungependa yakafanyika kwenye maisha yetu. Unajua ndani ya kanisa Katoliki kuna sala inaitwa novena. Novena ni sala ya siku 9 mfululizo. Siku 9 ndio ile ambayo ni common. Najua kuna novena zingine ni ndefu hata zaidi. Na huwa napenda kusema kwamba ukichukua zile siku 40 za mfungo wa Kwaresima unaweza ukagawanya na ukawa na novena 4 pale ndani. Na kwenye zile novena ukiinclude na mfungo kwamba tuko kwenye kipindi cha mfungo, ukaombea jambo fulani, pengine ni ndoa yako imekuwa haina amani na misukosuko, umejaribu kila njia, mambo hayaendi. Kwa nini usitumie Kwaresima hii ukafunga? Ukafunga ili mahali shetani anapitia kwenye ile ndoa ukaweza kumkanyangalia chini, ukaweza kumkanyanga, kwa sababu Biblia Yesu mwenyewe amesema mambo kama yale ama shetani wakati mwingine hata achilia pasipo sisi kuweza kufunga. Tukifunga ufunge kwa ajili hata ya mtu ambaye umembeba kwa miaka nyingi. Unajua watu wengine tumeshindwa kusamehe. Kuna mtu alikufanyia mambo ambayo ni kweli yamekuumiza, hata ukijaribu kumsamehe unashindwa. Chukua nafasi ya Kwaresima, funga. Unapofunga, unafunga pengine unakuomba Mungu akujalie neema ya msamaha, na ndivyo itakavyokuwa. Sasa Yesu ametuambia kuna mambo tunahitaji kwenye maisha na anajua tunahitaji. Lakini ili milango ifunguke itabidi mpendwa tuweze kuingia kwenye kipindi cha mfungo. Unajua kabla hata tuendelee na somo la leo, nataka ufahamu kwamba maisha ya Mkristo tulisema wiki jana ni maisha ya sala. Hivyo ina maana hata mfungo hatumaanishi tunafunga tu kwenye kipindi cha Kwaresima. Ina maana kwamba ukielewa nguvu iliyoko katika sala ya mfungo, hata wakati sio Kwaresima, chukua nafasi ya kufunga. Mkristo mpendwa, hata ikiwezekana kwa wiki, kuwa na siku moja ya kujinyima, siku moja ya kufunga na kuomba neema za Mungu na ushindi kwenye maisha yako. Sasa tukirudi kwenye somo letu hasa kwa ajili ya Kwaresima, tuangalie Isaia 58. Hilo ndio andiko ambalo tutasoma siku ya leo. Isaia 58 inatupa mwelekeo wa jinsi ya kufunga. Inatupa mwelekeo wa mfungo utakaompendeza Mungu. Kwa sababu tusipofunga kulingana na mapenzi ya Mungu, mpendo, unaweza ukapoteza muda wako. Unaweza ukajitesa bure. Kama hutaweza kufunga mfungo ambao utampendeza Mwenyezi Mungu kulingana na yale ambayo tutayasoma kwenye Biblia, afadhali kipindi hiki cha siku 40 ongeza sahani ya 3 ama ya 4, yani kula zaidi, usifunge chakula. Haina haja ujinyime chakula eti unafunga na kuna yale ambayo unayafanya hayaendani na mfungo kisha ukajitesa bure, kwa sababu at the end of it all mfungo huo hautaweza kuwa baraka ama hautaleta baraka kwenye maisha yako. Sasa Isaia 58 tutaigawanya mara tatu. Pale ndani tutaona mfungo asiyotaka Mungu,
Kisha tutaona mfungo anaotaka Mungu, na mwisho tutaona matokeo ya mfungo mzuri. Yani tukifunga kulingana na vile ambavyo Mungu atatuelekeza kupitia Isaya, bila shaka mfungo wetu na kwaresma yetu italeta matunda ama itazaa matunda kwenye maisha yetu. Ukianzia mstari wa 3 na wa 5, Isaia 58, mstari wa 3 hadi wa 5, inaleta picha wazi ya mfungo asiyotaka Mungu. Mfungo asiyotaka Mungu. Hii ni Isaia 58 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema hivi mpendwa. Nyinyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyikazi wenu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Mfungapo, nyinyi mnajitaabisha, mnavinamisha vichwa vyenu kama unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaoita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? Neno la Mungu. Haya ni maneno ambayo yanajieleza, ama ni neno ambalo linajieleza kwenye mistari hii mitatu kupitia Isaia. Mungu anatupa changamoto na anatuuliza swali. Mwanzo anatuambia yeye huwa anaona jinsi tunawafunga. Sasa anasema tukiwa tunafunga na tunafanya haya ambayo ametaja hapa, huo ndio mfungo tunaosema ataupokea, ama tunatarajia atapokea mfungo huu ama sala hizo. Kuna mambo ametaja. Amesema wengine tunapofunga tunatafuta tu furaha yetu wenyewe. Furaha yetu wenyewe hapa ina maana gani? Ina maana wengine tunafunga kwa ubinafsi. Sasa hapo ukiangalia kama siku 40 za Kwaresma, unajua inawezekana kuna mtu akachukua Kwaresma kama nafasi ya kufanya saving. Namaanisha hivi. Pengine umeamua utafunga chakula cha asubuhi na cha mchana. Na chakula cha asubuhi unatumia 200 pengine. Chakula cha mchana unatumia pengine na 200 nyingine. Hiyo ni 400. Sasa kuna mtu unaweza akafunga kweli, lakini ile 200 na 200 ya mchana 400 akawa anaiweka mahali. Na akawa haitoi kama inavyopaswa, akaiweka na baada ya siku 40 akawa amefanya saving ambayo itakuwa ni kwa manufaa yake. Ukichukua 400 ufanye multiply na siku 40, sio pesa mbaya. Ni pesa ambayo unaweza fanyia kitu. Lakini jiulize kwa nini hata kanisa kwa hekima yake linatoa bahasha za Lenten. Kwa nini bahasha huwa zinatolewa kipindi cha Kwaresma? Kila unachojinyima mpendwa hakipaswi kubaki kwako. Yaani hiyo ndio jambo nataka ulielewe na uliweza kuzingatia. Unapofunga, hicho ulichojinyima kisibaki kwako. Kinapaswa kutoka na kwenda kusaidia mwingine anayehitaji. Ndio maana yake tuna ile pila ya tatu ambayo tutaizungumzia wiki ijayo. Gunzo ya tatu ambayo ni arms giving. Ninachojinyima mokiri kisibaki kwangu. Unachojinyima mpendwa kitoke kwako, kiende kikasaidia na mwingine anayehitaji. Hiyo ndio siri. Lakini ukiwa utajinyima kwa ajili ya faida yako baadaye, mfungo unaofanya ni bure. Wacha tuachane na masuala ya pesa. Umejinyima chakula asubuhi na mchana, alafu ikifika jioni unakula mara tatu. Sasa wewe si unafiki nini? Hakuna kufunga ulikofunga huko. Hakuna mfungo hapo. Ina maana kwamba kitu umefanya umepostpone. Umechukua chakula cha asubuhi na cha mchana ukakipeleka jioni. Hivyo hakuna kufunga umefunga. Kufunga ni ujinyime. Hicho ulichojinyima kikasaidia mwingine. Anaendelea kusema wengine tunafunga na bado tunawakandamiza wafanyikazi wetu. Dhuruma. Mpendwa, ikiwa utafunga kwa resima hii na bado unaendelea kudhulumu watu, wewe ongeza sahani ya tatu na ya nne. Usijinyime chakula. Kula kabisa, uongeze weight. Kwa sababu utajitesa bure. Utafunga chakula ndio, lakini dhuluma inaendelea. Mwisho wa siku 40 hakuna chikitu. Hakuna matunda, hakuna baraka, hakuna chochote. Ndio maana yake Mungu anatuonya na mapema. Wewe una mfanyikazi wa nyumbani. Sawa? Unamkandamiza na huku unadai kwamba uko kwenye Kwaresma, uko kwenye mfungo. Sasa mbele za Mwenyezi Mungu huo ni unafiki. Tunapaswa kuondoa dhuruma. Na dhuruma ni pana. Pengine hata wewe ndio manager, mahali umeajiriwa, wewe ndio mkubwa. Wako junior workers, wako watu ambao wako chini ya mamlaka yako wewe. How do you treat them? Umeajiri na watu kwenye biashara yako, unawafanyaje?
Hivi kuna watu kwa sababu umeajiri mtu na unajua huyu mtu ana uhitaji, mshahara wake unamlipa wakati wewe unataka. Yaani inafika mwisho wa mwezi, ifika paka tarehe 5, ifika paka tarehe 10, 15, hujapatia mtu mshahara wake kwa sababu unajua hakuna mahali ataenda na hakuna kitu atakufanyia. Na huku unang'ang'ana na mfungo. What you are doing is equals to zero. Una madeni ya watu, hulipi na madharau juu yake. Na sio kwamba Mungu hajakupa uwezo wa kulipa, amekupa uwezo. Lakini kwa sababu unaona kwamba kwa nafasi yako yule mtu hakuna kitu atakufanyia, wewe unaendelea tu na huku unafunga. You are doing zero work. Tuambiane ukweli twende mbinguni. Unafanya bure. Dhuluma ni pana sana. Unanyanyasa watu, unadhulumu watu haki zao. Kwa cheo ulicho nacho, unadhulumu watu. Alafu huku unadai mimi ni Mkristo, niko kwenye Kwaresma, saumu kali. Na siku ya Jumatano ya Jumatano ya majivu wewe ndio wa kwanza upako ishara ya msalaba, utembee kila mahali watu waone kwamba umeanza mfungo. Hiyo ni drama, ni igizo na simu kili nimesema Biblia iko wazi, jisomee Isaia 58. Hatuwezi tukafunga na huku dhuluma iko ndani. Unadhulumu mkeo, mwanaume wewe, ni CMA, Good Family Good Church. Unamdhulumu mkeo. Na huku unadai uko kwenye mfungo. Wewe uone kama ni unafiki. Na naposema dhuluma hata kwenye ndoa, wengine wananyanyasa wenzao hata kwenye tendo la ndoa. Nasema haya kwa sababu nimekutana naye katika semina mbalimbali. Kipindi cha ushauri, mtu anakaa na wewe chini anakuambia, mwalimu, haya ndio ninayopitia. Wewe ni mume unamdhulumu mkeo kwenye tendo la ndoa na mengine. Mke unamdhulumu mmeo kwa tendo la ndoa na mengine. Na huku unadai uko kwenye mfungo. Hiyo ni drama unafanya. Wacha kufunga, endelea kula chakula, zidisha. Lazima tuondoe dhuluma. Wewe ni mwanaume, umeoa mke wako akiwa na mtoto ambaye si wa kwako, amekuzalia wa kwako, unadhulumu yule ambaye si wa kwako, amekuwa sasa ni mtoto wa mkeo, si mtoto wako tena kwa sababu mkeo kakuzalia walio wa kwako. Na huku unang'ang'ana na Kwaresma. Jamani, itakuwa ni igizo, itakuwa ni drama. Lazima tuweze kuhakikisha kwenye maisha yetu dhuluma imeondoka, na hapo ndipo sala zetu, mfungo wetu utazaa matunda. Bila ya hivyo itakuwa ni drama tu. Ondoa dhuluma. Mahali popote kwa nafasi yote Mungu amekupa, ondoa dhuluma. Usidhulumu mtu, haijalishi na cheo tulicho nacho hata ndani ya kanisa. Usidhulumu mtu na huku unadai uko kwenye mfungo. Ondoa dhuluma. Anaendelea kusema, mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Ina maana gani? Yaani wewe umefunga na wewe ndio unaleta kero, ndio unagonganisha watu. Wewe umejaa vita ndani mwako. Yaani wewe ni wakurumbana, ni wakugombana, na huku unasema tuko kwenye mfungo. Haina maana ndugu yangu. We need to be peacemakers. If at all tunatarajia our prayers to be answered, and especially the fasting prayer, then we've been called to be peacemakers wherever we are. Uwe mtu ambaye ni wakuleta amani, si wakurumbanisha, si wakugonganisha. Ni kwenye jumuiya, be a peacemaker. Ni katika familia, be a peacemaker. Utakuta watu wengine tuko ndani ya kanisa, hata ndugu zetu wakanyangi kanisani, sio kwa sababu hawezi taka kuja kanisani, lakini wakanyangi kanisani kwa sababu wewe ambaye unajidai unaenda kanisani, tena unadai uko kwenye mfungo, wewe ndio unagonganisha paka ndugu zako tumbo moja. Shame on you. Shame on me. Kama hiyo ndio hali niko nayo. Tuwe peacemakers. Yesu ni mfalme wa amani. Tumefundishana hapa kwa mara sio moja ama mbili kwamba Mkristo ni kuvaa tabia za Yesu. Yesu ni mfalme wa amani. Na maana kwamba napaswa kufanana na Yesu, niwe a peacemaker wherever I am. Sasa ina maana kwamba tunapojiandaa kuingia kwenye Kwaresma, hakikisha umeondokana na mambo haya. Leta amani kila mahali ulipo. Usiwe ni mtu wa kugonganisha, mtu wa kupiganisha, mtu ambaye ni wa kusababisha kero. Hivi unaelewa, kuna watu hata usipoenda kwenye jumuiya, hakuna simu inapigwa kuuliza uko wapi. In fact watu wanaomba huko uliko ukaekae, kwa sababu wakati ujaenda kwenye jumuiya ina amani, wakati ujaenda kwenye shirika ina amani, wakati ujaenda kwenye mkutano wa familia, yani family together, hakuna hata mtu anakupigia simu, wanaomba hata usipate fare, kwa sababu ukifika kwenye huo mkutano amani inaondoka, kwa sababu wewe ndio umebarikiwa, wewe ndio firstborn, ama wewe ndio umebarikiwa wallet ina pesa. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine anaweza ongea kwenye familia. To make it even matter worse, wengine hata we want to control our parents waingie kwenye mfuko wetu, kwa sababu sasa umebarikiwa, unatembea na miguu minne. Wazazi wanakutegemea wewe. Kwa hivyo mzazi, hakuna kitu anaweza kuambia sasa. Umekuwa wewe ndio mzazi wa mzazi wako. Kiburi kiko juu, unagonganisha kwenye familia nzima, alafu uko unasema tuko kwenye mfungo wa Kwaresma ndio tumeanza. Umeanza na nani? Yesu anakuambia kama unataka na mfungo uweze kuleta baraka, uweze kufungua na njia zako, hakikisha umeondokana na hali kama zile. Be a peacemaker.
kuna watu maneno yetu tu yanavuruga. Na unajua Biblia inasema kwenye barua za Paulo, nafikiri kwenye Waefeso, inasema ulimi huu kiungo kidogo lakini kina, ni kama vile mshale wa kibriti unaezaasha moto msitu mzima ukateketea ukaisha. Ni kiungo kidogo cha mwili wako, lakini unautumiaje huu ulimi? Huu ulimi wako unaunganisha ama unatenganisha? Unaleta amani ama unaleta marumbano? Biblia inasema kwenye Yoshua bin Sira, wacha nione kama nitaipata kwa haraka. Yoshua bin Sira sura ya ngapi? Ngoja nikuambie sasa hivi. Yoshua bin Sira sura 28. Yoshua bin Sira sura 28 mstari wa 12 anasema, ukipuliza kaa la moto litawaka zaidi, ukilitemea mate litazimika. Hayo yote mawili ni matokeo ya kinywa chako. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji, anasema hapa Mungu mwenyewe kwamba ulimi wako ama mdomo wako unaweza fanya mambo mawili. Kaa la moto linapowaka ukilitemea mate linazima, ukilipuliza linawaka zaidi. Ina maana gani? Wewe maneno yako yanaleta amani ama ndio yanagonganisha? Ukikuta watu wanarumbana, unaongeza chumvi ama wewe ndio unatafuta kuleta amani? Sasa leo hii tumealikwa kwa njia ya kipekee tunaposema tunaingia kwenye mfungo, na sio kwa ajili ya kwaresima tu. Wakati wote tuna engage Mungu katika mfungo na sala, lazima tuweza kujiandaa kwa kuhakikisha sisi sio watu wa vita, sio watu wa kurumbana. Leo hii ni jambo la kuhuzunisha, tunakuta hata watu ndani ya kanisa wanagombana hata kwa ajili ya vyeo vya kanisa. Yaani wewe utaenda chini kwa chini uunganishe watu kwa sababu unamtaka yule ambaye ndio chairman kwa wakati wa machialedi kwa wakati wa aondoke uingie wewe. Unagonganisha watu. Lazima tuweze kuwa watu wa kuleta amani. Wherever we are, be a peacemaker. Huo ndio ujumbe nataka tuweze kuupokea. Anaendelea kusema kwamba mfungapo nyinyi mnajitaabisha, mnavinamisha vichwa vyenu kama unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaoita mfungo? Ina maana nini hapa? Hapa inalenga kutukumbusha kwamba mfungo sio showbiz. Sio masuala ya nje, sio sana ishara ya nje kujionyesha. Mimi nashiriki parokia ya Holy Ghost Cathedral. Na wale ambao wanafika cathedral siku ya Jumatano ya majivu, utajionea maajabu. Naposema maajabu ni kwamba idadi ya watu wanaofika cathedral kupakwa majivu ni kubwa ajabu. Mwaka jana paroko aliweka misa sita. Pengine mwaka huu hata zitakuwa zaidi. Na nataka nikwambie zile misa sita, hata kama sio zote, misa kama nne zilimefurika, kufurika kabisa, yani paka nje kumejaa watu. Sasa unakaa unajiuliza, hiyo cathedral siku za kawaida ambazo sio kwa resima, kila siku kuna misa tatu. Kuna misa asubuhi saa 12 na robo. Kuna misa mchana saa 7 na kuna misa jioni saa 11 na nusu. Lakini hizo misa hazijai, hata zikakombainiwa zote tatu, hazileti idadi ya watu wanaofika Jumatano ya majivu. Hawa watu huwa wanatoka wapi? Haya, utasikia wanasema, "Ah, unajua mimi nafanya kazi town, sasa by the time nafika mtaani Kiembeni, Bamburi, Bomu, Miritini, nitakuta watu washapaka majivu, ndio maana nimekuja cathedral." Ni sawa, it is a reason ambayo inaeleweka. Lakini kama unafanya kazi town, kwa nini misa za kawaida huwa hauji? Wengi wetu, sorry to say this, lakini wengi wetu tunabebwa na ishara ya nje. Ndio maana watu wanakuja wapakwa ile ishara ya majivu. Unajua mpendwa, ingekuwa leo Baba Mtakatifu Francis akabadilisha mpangilio wa kanisa, akasema kuanzia mwaka huu kwa resima hii, watu watapakwa majivu siku zote 40, kila siku watu wapakwa majivu. Nataka nikuambie siku zote 40 kanisa zingejaa. Kwa nini? Kwa sababu tunataka ile ishara. Tena siku hiyo wanavoteseka Wakristo wenzangu. Tena Mombasa hii vile kuna joto, jasho linateremka, lakini mtu anaona shida hizi panguza vizuri, analifieka kwa juu lisije likaondoa ile alama. Walking style inabadilika. Ukiona wanavotembea town, pole pole mwendo wa kutembea umebadilika. Naangalia pande zote ili kila mtu ajue kwamba ndio tumeanza hivi, sawa? Si mnaona ndio tumeanza? It is not about hiyo sign ya nje. Nataka uelewe, hata ukapakwa majivu na the next minute yafutike, ikiwa unaelewa imepigwa chapa ndani ya moyo wako kwamba uko kwenye mfungo, tosha gari. Ndio maana Biblia Yesu anatuagiza kwamba mfungapo, enda oga vizuri, vaa vizuri, vaa, yani jipake mafuta, weka tabasamu. Ina maana kwamba unapofunga hakuna mtu anapaswa kujua umefunga isipokuwa wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini wengi
tunabebwa na ishara ya nje. Biblia inasema kwenye Yoeli, najua kabisa hili andiko litasomwa kwenye Jumatano ya majivu. Yoeli 2 mstari wa 12 kuendelea inasema, "Rarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu." Sijui mpendwa hilo andiko unalielewaje? Rarua moyo wako, sio mavazi yako. Mavazi ni ya nje, moyo ni wa ndani. Kumbe anachopenda Mwenyezi Mungu sio ishara ya nje, lakini ndani moyo wangu ukoje? I may be acting kwa nje kwamba niko kwenye mfungo, niko kwenye sala, na huko kwenye moyo wangu chuki imejaa, wivu umejaa. Itakuwa ni drama tu. Lazima nihakikishe hali ya ndani nimeiweka sawa. Nimeweka hali yangu ya ndani sawa. Ninapoweka hali yangu ya ndani sawa, ina maana kwamba Mungu atapokea huo mfungo. Jamani tuangalie mpendwa msikilizaji. Tuangalie kwamba ninapofunga, ninafunga kwa hali ambayo itampendeza Mungu. Kwa sababu itakuwa ni divibaya sana tupoteze muda wa siku 40. Ujinyime chakula, ujinyime na mengi wanaopenda mpira ujinyime. Anayependa kuangalia vipindi vya television ujinyime. Alafu mwisho wa siku ile hakuna kitu unapokea. Tuangalie. Na pengine tuulizane pia, tunafunga nini? Sasa unajua wale ambao tulienda shuleni, na naamini, nataka niamini wote tulipata fursa ya kuingia shuleni, kwenye somo la kizungu, English subject, tulifundishwa ukiandika sentensi kuna vitu viwili, alama mbili huwa zinatumika sana. Ziko zaidi ya mbili, lakini kuna mbili inaitwa full stop, kuna moja inaitwa full stop na nyingine inaitwa koma. Sasa zina maana tofauti. Koma huwa inamaanisha sentensi itaendelea. Full stop huwa inamaanisha kwamba hiyo sentensi imefika kikomo. Sasa tuulizane hapa. Kipindi cha Kwaresima kwako ni full stop ama ni koma? Especially kwenye masuala ya dhambi na vitu ambavyo havipendezi Mungu. Kwa sababu jambo la kuzuiza ni kwamba wengine tunaweka koma katika dhambi. Wengine tunaweka koma, hatuweki full stop, tunaweka koma kwamba kwa siku 40 nimeweka koma, nimetulia. Lakini Yesu akifufuka Easter Sunday, naondoa koma, sentensi inaendelea. Hivyo kama ni baba, wewe ni baba wa kulewa kila siku, unaingia nyumbani kwako ni saa 6, asubuhi unatoka na mapema, watoto wako wanakuwa hata ujui wako vipi. Wana baba ambayo hawamuoni. Sasa leo kuna mtu alisema kipindi kimoja kulikuwa kipindi cha Kwaresima, na mtoto mmoja akaenda kwa father, mtoto mdogo tu, akaambia father, father, tumsifu Yesu Kristo milele milele, amina. Jamani father, si Kwaresima iwe tu kila siku? Sasa father akataka kujua kwa nini mtoto angependa Kwaresima iwe kila siku. Kamuuliza kwa nini ungependa Kwaresima iwe kila siku. Kwa sababu unajua father, iki kipindi cha Kwaresima dadi tunakula naye sapa, kila siku yuko kwenye meza tunakula pamoja. Ina maana kwamba huyu mtoto ametambua na ameona kwamba wakati sio Kwaresima babake hawali pamoja. Ni wale wa kuingia usiku wa manane atoke na asubuhi mapema. Lakini walao kwa ajili ya Kwaresima, na ni Mkristo Mkatoliki ambaye anafuata sheria za kanisa, sasa ameshikilia kipindi cha siku 40, anafika mapema. Kwa hivyo anafurahia na familia yake. Hiyo ni koma. Ikiwa baada ya Kwaresima utaendelea na tabia ile, ni koma umeweka, na kwa Mungu hataki koma, anataka full stop. Siku hizi 40 ni zoezi pia tunapewa, kwamba yale mambo ambayo hayampendezi Mungu tuweze kuyashughulikia kwa siku hizi 40, tufanye zoezi. Usiweke koma kwa mambo ambayo yampendezi Mungu. Wewe ni mtu ambaye umejaa matusi. Sasa hiki kipindi wewe ni mzuri paka watu wanakushangaa. Kwa sababu wewe kila ukiongea hakukosi maneno ya kukashifu, hakukosi maneno ya kutukana. Sasa kama umeamua kuyafunga, yafunge kabisa, kwamba hata baada ya Kwaresima matusi, maneno machafu yasisikike kutoka kinywa chako. Na ni Biblia inasema, ukienda kwenye Waefeso sura 4, inasema chemichemi ya uzima yezi toa na maovu pia. Inasema kwamba na maneno mabaya yasisikike kamwe yakitoka kwako mimi na wewe ambaye tunajiita wa Kristo. Weka full stop kwa yale ambayo hayampendezi Mungu. Wewe umekuwa ni mke ambaye huwezi heshimu mumeo. Unamtukana hata mbele ya watu, unamdhalilisha mbele ya familia yako. Leo hii kwa sababu uko kwenye utaingia kwenye Kwaresima unabadilika. Mpaka mumeo kidogo ajiulize kama amekosea nyumba, kwa sababu yule mke anayempata kwa hiyo nyumba ni tofauti na yule ambaye amezoea. Mama, Ukristo sio kuvaa kitambaa cha CWA swa peke yake na uniform. Ukristo ni maisha unayoishi nje ya geti ya kanisa, hasa kwako nyumbani. Charity begins at home. Huduma ya kwanza kwa nyumba yako. Ndio maana mimi hupenda kuuliza watu, kama wewe ni mama, wewe ni mama wa shirika,
Mumeo akiitwa kanisani atoe ushuhuda wako. Because the only person who can give a true testimony about you sio ndani ya kanisa, ni mtu ambaye unaishi naye nyumba moja, zaidi ikizidi hata mnalala kitanda kimoja. Huyo anaweza eleza kama wewe ni Mkristo ama wewe si Mkristo. Sasa hapa tuulizane, ujiulize mama. Hapo ulipo, kana wa kipindi cha Kwaresima, mumeo akitoa ushuhuda wako, utafanana na jinsi ambavyo tunakujua. Na wewe baba, CMA Good Family Good Church inakuwa tu ni wimbo, Good Family Good Church ndio salamu za CMA. Lakini hiyo Good Family Good Church iko kwenye maisha ya uhalisia. Mkeo anaweza toa ushahidi wa kweli kwamba kweli mume wangu ni Mkristo, mume wangu ni wa CMA, mume wangu anamjua Yesu. Ama yanafanyika tu kipindi cha Kwaresima. Ukristo wetu tusiuchezee. Ukristo ni zaidi ya kufika kanisani jamani, ni zaidi ya kuingia kwenye shirika. Ukristo ni maisha, the character that you are, ni maisha ya kila siku jinsi unavyoishi. Wacha Kwaresima hii tuitumie siku 40 tufanye zoezi ya kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Tuishi kumpendeza Mungu katika kila jambo tunalolifanya. Hicho ndio kitu ambacho kitaguza moyo wa baba. Hicho ndio kitu ambacho kitampendeza, aweza kujibu sala zetu. Mpendwa, ukisoma ukiendelea mstari wa 6 na wa 7 inazungumzia sasa mfungo anaotaka Mungu. Mfungo anaotaka Mungu. Na pengine kabla tujaingia hapo, wacha tuendelee kuambiana ukweli kuhusu mfungo asiotaka Mungu. Kwa sababu hapa ndipo tusipoelewa vizuri tutapoteza muda. Ina maana kwamba ili mfungo wangu ukubaliwe na Mungu, lazima niangalie mienendo yangu ikoje. Inampendeza Mungu ama haimpendezi Mungu? Yale ninayofanya. Wapo watu wako ndani ya kanisa bado tunatembea njia ni mbili mbili. Wewe mguu mmoja uko kanisani, mguu mmoja kwa waganga. Na nasema hili kwa sababu yapo. Inawezekana unayenitazama, unayenisikiliza, wewe hujawahi ama unafikiri pengine hayapo. Yapo. Wako Wakristo ambao wanajichanganya. Wapo Wakristo ambao wanafikiria Yesu anaweza changanywa. Wapo Wakristo ambao wanafikiri unaweza full God, unaweza mchezea Mwenyezi Mungu. Uko ndani ya kanisa bado unajihusisha na mambo ya ushirikina. Mpendo wa Mungu, nataka nikuambie na mapema, kinachofanyika kwenye maisha yetu ya sasa, kuna neema iliyoletwa na damu ya Yesu msalabani. Yesu alipojitoa afe kwa ajili yetu, ile damu yake, sacrifice aliyotoa, inatulizaga ghadhabu ya Mungu. Lakini imaanishi ghadhabu ya Mungu ilishaondoka. Ukisoma Biblia kwenye Agano la Kale, ukianza na mfano wa Miriam. Miriam alipoongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu, tunajua kilichofanyika. Alipata kichapo on the spot, ukoma ulimshika on the spot. Ukiendelea kukutana na mtu aliitwa Daniel, sijui Dathieli, jina linanipotea kidogo. Nikikumbuka nitakwambia. Iko kwenye Biblia. Huyu naye alipoendelea kuongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu Musa, ilifanyikaje? Yeye na jamaa zake na vitu vyake na chochote kilicho cha kwake, ardhi ilipasuka, wakamezwa. Ghadhabu ya Mungu ilikuwa instant on the spot. Ilikuwa haina cha kesho, haina cha kusubiri. Adhabu ilikuwa on the spot. Ukimkuta Elisha naye anatoka kwenye huduma zake, vijana wanaanza kumchezea. Wanaanza kumdhihaki, kiparangoto, kiparangoto. Alikufikiri alikuwa na kipara yule mtumishi wa Mungu. Aliwageukia. Baada ya kuwanenea maneno, Biblia inasema mnyama from nowhere, dubu, akatokea akafika vijana wote akamaliza. Ina maana kwamba kwenye Agano la Kale, ghadhabu ya Mungu ukienda kinyume na mapenzi yake, ilikuwa ghadhabu ni instant. Leo hii mimi na wewe tuko kwenye Agano Jipya, na tunachezea uvumilivu wa Mungu, tunachezea upendo wa Mungu, na tunachezea kazi kubwa aliyofanya Yesu msalabani. Kinachotuliza ghadhabu ya Mungu kuanguka kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi zetu ni damu ya Yesu. But don't take advantage. Sasa wewe ambaye unakuja kanisani unadai ni Mkristo, lakini unajichanganya na mambo ulimwengu wa giza, usifikiri kwamba Mungu haoni. Inawezekana kanisani hakuna mtu anajua, lakini Mungu anajua. Afadhali ungebadilika asubuhi na mapema, usisubiri Mungu akukujie, kwa sababu Mungu akiamua kukukujia haitakuwa kwa kicheko. Kile ambacho anafanya Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa upendo, anatupa nafasi tu tuweze kufanya toba ya kweli na kumrudia. Mimi nimeenda kwenye sehemu moja kufundisha.
jimbo moja, sitaki nitaje wapi, parokia moja, kakuja kugundua paka viongozi, aliye kiongozi wa kanisa mwanamke ni mshirikina ajabu. Watu wanaroga, wanaroga paka kanisa. Na usishangao kwa kwenye foreni ya kupokea ekaristia. Mwili wa Kristu, amina. Usipumbazwe na watu kwa sababu unaona mtu yuko kwenye foreni ya kupokea ekaristia. Wengine wapokee Yesu, wengine wanaenda kupokea ngano. Kwa sababu wangejua ni Yesu, hawangefanya mchezo na ekaristia. Tuishi maisha yanayojitangaza. Petro na nio Paulo anasemaga, fanyika barua inayosomeka. Fanyika injili inayotembea.